Tariki ari mugwanja mweri ari wa gatatu mwaka-ini wa 2024 ni mihoko akwa tiwe ukiri thayo na ukiri mwega ni ndaikerera giti giki kio memerekia nigetha ngoro ngikumenyithia maria andiki aitu magituhaririirie ithaa-ini riri ngatika wa boy wa njao no mbere ndaya twambe twamukire matemo mamwo. Mamwe wa maria tukuhaririirie ni ati for now is to ask the interns as we make plans to ensure that they are posted. Minister wa ugima wa mwiri Susan Kumincha akuria madagitari matigaikorwo magithie mugomo-ini goko akihoya ihinda makiria etha ukorwo kirora mateta mao. Ruhonge rwa unyagia wa dawa goko bururi-ini Kenya kuhingura ruhonge rweru rwa kunyagia dawa kaunti-ini ya Kisumu. Family imwe kuma mwena wa Shirumba Ikolomeni kaunti-ini ya Kakamega kuyoteithio kuma kuri thirikari thutha wa mwana ukuhurwo na gukua ni athuri a nyumba 10. Na gitio kinene tikira ukorwo kigucia njongwa yaku ngorwo ngikumenyithia mao na mange maingi gukwari kwa Muthingi TV na mutaburo koyo witu no ukorwo kiwamukira kuria mwena wa Facebook ario Muthingi TV na mwena wa YouTube ario Muthingi TV na tukirika kiondo-ini gitu ni ati minister wa ugima wa mwiri gukururi-ini mundu gwetwo Susan Kumincha ni oretie madagitari makorwo magitiga ko kana makorwo magicokereria wira thutha wa gukorwo makiuga ati ni makorwo makiambika mugomo guku bururi-ini kuria na Kumincha augete ati ne kana thirikari yake kana thirikari ya Kenya Kwanza ne ukorwo githie na mbere kurora na kuromboya mateta ma dagitari aya. I would like to respond on the issue of interns. That's what you're asking about. And today is a good day that I'm here with the employers, that is the county governments. And I'm here with the chair and members of the health committee, the people who ensure that funds or resources are given to the Ministry of Health. The conversation about internship is not just about posting. It's a bigger conversation about healthcare financing. That we must get our financing for healthcare right, so that then we can take care of all pillars of universal health coverage. What we have launched here today is to ensure that the commodities are available, they are assured. We have a pillar on human resources, and that is where the interns plug in. So, and for the record, interns have always had a challenge at the time of posting. It is not starting with this government, it is not starting with me as the cabinet secretary. It has always been there many years ago. And Dr. Nikal is here, he'll tell you that this internship has been a big issue. As the chair of the Health Committee in the National Assembly, together with my colleagues here. One, we need to look at the training of our doctors in this country, because apparently universities are channeling huge numbers without considering where they are going. Universities must be able to be regulated to train the number of doctors that are required within the market, because it is becoming a huge business. Na tugitigana na icio turoge nginya kuria kaunti-ini ya Embu kuria mafitha a borithi kuma kaunti-ino ya Embu ni mahithukitie Njohi Thumu irathie na mbere kurwo nayo kana iri iragithie na mbere kwambikirwo haro guku bururi-ini. Njohi ino iraikoretwo ikihithwo thoko-ini ya Kivue gicigo-ini kia ubunge kia Embu ya ithwiro na kuringana na kamishina wa borithi kana kamanda wa borithi mundu gwetwo Nicholas Maina augite ati Njohi ino iraikorirwo ikiugwo kana iraikorirwo ikihitahitanirwo ni mwingi na kuria maikorirwo makimenyithia mafitha a borithi nao ene Njohi ino maikorirwo makihota kurano ende mafitha a borithi ni mathite na mbere gwethana nao o ni thutha wa munini wa president mundu wa gwitwo Rigathi wa Gachagua muthenya wa ira ukorwo akiuga Njohi ici ikorwo igethanwo na kuninwo kaimana. Mahali inaitwa Kivue kwa nyumba ya kukodi rental house. Wanaishi wametupacha habari kwamba kuna pombe haramu ama pombe ambayo wanadhania ni haramu ama ni pombe ambaye si halali imefichwa pale. So maafisa wetu wameenda mpaka pale, ule mwenye nyumba kuona ofisa za polisi wakapotea ama akatoroka.
kuna mtu mmoja alikuwa anasafirisha hii pombe kwa njia ya pikipiki, pia naye akaweza kutoroka, lakini ile pikipiki tumeweza kuinasa na tumenasa crates 67 pombe inaitwa double ice vodka na pombe nyingine ambayo inaitwa network vodka ile 200 ml carton 6. So hiyo tumeinasa na tunaendelea kunasa hawa watu wawili, mwenye alikuwa anasafirisha na mwenye nyumba, na ndio tujue mwenye pombe ni nani, kwa sababu ilikuwa imewekwa kwa rental house. Lakini hiyo tuko nayo hapa kwa polisi, tunaendelea na uchunguzi. Kwa saa hii naomba wananchi waendelee kutupasha habari ndio tuweze kupigana na hii vita na hili janga la pombe haramu. Na kwa saa hii kuna njia mpya ambaye walanguzi wa hii pombe wanatumia pikipiki, sana sana zile pikipiki ambazo hazijasajiliwa, wanaweka hiyo pombe kwa magunia. So ukiona mtu ambaye amebeba vitu kwa magunia, lakini ukiangalia hiyo gunia inakaa square shape, ujue hiyo ni crate ama cartons. Na sana sana hiyo ndio ile njia kwa saa hii inatumika, kwa sababu wamejua tumeweka roadblocks, tumeweka intelligence gathering iko juu. Sasa wameanza kuacha kusafirisha kwa wingi kwa magari. Sasa inasafirishwa kidogo kutoka kwa zile mastores wameweka, wakitumia njia za pikipiki. Na tugetigana na icio na tene gukirete kieha itura-ini ria matukanio gicigo mbunge kia Bahati gukore kaunti-ini ya Nakuru thutha wa aciari gukorwo magicaria ciana ciao iria ciekorirwo ikiura na njira ya kiriga. Mundu gwitwo Maxwell Nkole na Esther Kirumbo nimukitie ritana kuri thirikari ikimateithiriria gucaria ciana ciao, aricio Vincent Motari wa miaka 26 na Calvin Ombate rokina miaka 35 kuria maugite ati ciana ici ciekorirwo ikigirwo ni andu merikanite ni maafitha a borithi. Watoto yangu walikuwa wakubwa wakaenda. Mmoja alienda Nkata akafanya kazi huko, akatoka akaenda Nakuru. Kuenda Nakuru ilikuwa Disemba, akaniletea sukari kilo 2 na unga ya ngano. Hiyo ndiyo ilikuwa mwisho mpaka leo. Nikasikia watoto yangu wanapotea. Huyu mmoja alienda kwa huyu kupotea, alitoka hapa aende kumsalamia Nakuru. Na mimi siku hiyo nilikuwa mgonjwa, nilikuwa hospitali Memorial. Ndio nilikuwa ninanaswa siku 4. Sasa mimi kuuliza, acha nipike simu, niulize hii mtoto iko karibu akuja nione. Simu ingi. Watoto hapa mmoja alikuwa anakaa hapa Nakuru. Naita Nakuru hapa naitwa nini? Wakiondo. Alikuwa anafanya kazi ya mchengo. Na ndugu yake akatoka hapa nyumbani akaenda kumsalamia huko. Arau wakapotea kutoka siku hiyo, walipotea hapo. Watu fulani wakakuja, ni gari ya serikali. Wakafikiri ni gari ya serikali. Na mmoja huyu alikuwa anakaa Raneti hapa, alikuwa na bibi yake. Bibi ndiye anatupigia simu, vijana wanakuja wanachukuliwa. Sisi kuenda kutoka siku hiyo kwa serikali, tunawaeleza hiyo maneno na kutafuta, tunaisatafuta karibu Kenya mzima. Atuwaoni. Tafuta watoto, sioni. Ninasikia watoto wanapatikana, wengine wanakufa mahali fulani, tunaenda tuoni. Lakini sasa usiku nikilala ninaota watoto, ninakuwa kama wasimu, ninatoka nje. Sasa ninauliza Kingiriki, serikali ya Ruto waje nisaidie watoto yangu, sijui walienda pande gani. Wacha wakuje wanisaidie tu, wanionyeshe ndio wanakufa, ende usike. Niende nisike. Mimi nataka kwenda kusika tu, wanionyeshe mahali iko. Mahali tuko, mahali niko, mimi hapana kula. Mama ni mgonjwa, mimi ni mgonjwa, kutoka hiyo watoto walipotea. Na leo ituria kieha ni rigomeire family imwe kuma mwena wa Shirumba Ikolomeni kaunti-ini ya Kakamega ni thutha wa mwana wao uria rai murutwo kuhurwo nginya gukua ni athuri a nyumba 10 na kuria aciari aya kana aciari kana arutwo kuma mwena wa Kakamega moretie thirikari gukorwo ikingirira na gukorwo gicariria family iyo kihoto. Nikapigiwa simu na mtu, namba ambayo sina, lakini mtu alijitambulisha kama chairman wa nyumba 10. Akaniambia mtoto wako tumempata na makosa
na tumemshika. Nikawauliza amefanya nini. Akaniambia mtoto wako amekuja hapa kuona mtoto wangu msichana ambaye wanasoma na yeye. So Betty alipigia nyumba 10, akawaambia kuna kijana hapa kuna mtoto wangu. Na nyumba 10 wakakuja, wakachukua mtoto wangu, wakamdiscipline kabla mimi mwenyewe nifike. Na sikujua mtoto ameumizwa. Asubuhi kijana akakuja kwa nyumba, ndugu yangu akaniambia, Moses, unahitajika kwa madeu, mtoto ako hali mbaya. Kumbe mtoto wangu alikuwa shakufa. Na sikuwa na habari. Ndio ilipofika saa 7, saa 8 mchana tukaambiwa mtoto ameaga. Na chanzo cha mtoto ambaye ni mchezaji Dadi ambaye yako form 3 ambaye alikuwa na malengo ya kuchezea Kakamega Homeboys, ndoto yake imekatizwa. Na chanzo cha kukatizwa kwa ndoto yake ni kwamba yeye alipotumwa kule dukani akakutana na msichana ambaye wanasoma na yeye. Nyumba 10 iliitwa ikachukua huyo mtoto na wakamwadhibu kupita kiasi. Mimi naomba serikali kwamba hawa watu ambao wamewekwa nyumba 10 wameua mtoto wa rafiki yetu, wameua mtoto wa mtoto wetu Moses. Kwanza saizi tunafaa tukuwa nazungumuza kama wako ndani. Nyumba 10 iliwekwa ili isaidie kuweka usalama, ili tuzidi kujua majirani wetu. Ikoje ni mtoto wa hii boma hapa nyumbani mnamjua na mnampiga kiasi hicho? Haya, na ripoti yao ni raigoro gitwekanaga itoka mbere gakorwo tugiikiria ndakorwo githikora huko na ati ni ndiracokereria na mage maige gukwari kwa Muthingi TV. Mithako marefeta nyĩmbo cia ũndũire tũcunjĩ twa Bibilia akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. I was coming hĩndĩ ĩrĩa ndakamaga. Nyitanagĩra naniĩ MC Hype Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kĩroko, tũgathoma, tũgakena na tũgacanjamũka. Gutire ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngoini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange goko ari tabarira-ini ya mwihangeri goko kwa Muthingi TV. Uguo ni tutamburite kio na weruteri waku miethere-ini nikio tukaga o hau haku wira-ini tukagia giikaro tukamenya uhangaga atia na wanjiriirie atia. Tunathekaga indo cia thukuru kuma baby class. Giandiko nĩ muthuri wiho andĩkĩtwo gĩbanda kĩharĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ cihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwihang'eri o gũkũ kwa Muthingi TV na ni Mwangi wa Murugi.
Na nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na guikarania na ithwe gukwari kwa Muthingi TV gikiri gikunjuro kia mohoro tugicoka kiondo-ini gitu ni ati kiama kia uthuthuria wa urimi ni kio kalo ni githundurite nyeki iri rirubuyanagia na riera oro riothe na iria igwitikiria arimi gukorwo magithie na mbere na gutwarithia urimi wao wa mahiu ni thutha wa arimi gukorwo magikia ritana ria ati irio cia mahiu ni igite goro no guo kalo maraikorwo makiuga ati no nginya murimi akorwo agiteithika na korwo agithie na mbere na kwimathia uboco wa o muthenya. We have so many innovations. I think our farmers here will be able to learn a lot. Some of these technologies, as I said, include fit for purpose breeds, crossbred population. We have developed the Saiwa breed, fit for purpose for different production systems. We have developed pastures and fodder varieties for the different farming systems across the country. Farmers will be able to benefit from them, purchase them. As I said, we have a cocktail of pig technologies. We have the best breeds here. Some of these breeds actually you not find them elsewhere in this country, but you can be able to find them at our institute. You know, we have the bracharia grass, which has been bred over time in this country. Currently, we have 60% fodder deficit in this country, and about 46% of that goes to waste because of various challenges, maybe post-harvest challenges, lack of storages, transportation issues. We are not doing well as a country. And during the last drought, we lost about 2.5 million animals due to drought. But if we could be able to address the issues of fodder, if the national and county government could combine effort to address the issues of fodder, then this country, we can go far. We are happy with the CARI that they are trying to come up with new varieties and new combination of fodder that's going to suit different areas in this country, and this is the way to go. And we are glad what we are seeing today here. If only could be duplicated in our farms, down there at our farms, then we are good as a country to face the challenges of the future. Na tugitigana na icio no aigithia kuma sekta-ini ya ugendi na ngirigaca kuma kaunti-ini ya Kilifi ni meregereire faida ya uigithia wao ni atongoria a thirikari ya kaunti maneanite utheri undu uria uguciriirie aigithia kuma bururi-ini wothe wa Kilifi mundu gwetwo Gideon Mung'aro. Wendia wao ni gukorwo ugitigirira ati kaunti yao ni ikorwo igikura na njira iria yagirire na ningi andu ni magukorwo makimatha na gukorwo makigunika ni undu wa uigithio uyu. Ya utalii wameweza kufanya mambo mengi kuhusu hiyo, lakini lingine la muhimu ni watangazie ni kwamba sisi kama Kilifi County mwaka huu tutakuwa mwezi wa 4 tutakuwa tunapokea wageni 1000 watamu wa mambo ya Rotary, the district 912 district 192 ya Rotary, na tuko na kamati ambayo inaendesha mradi huo. Tutakuwa na wageni 1000 pale, na tunajipanga hivi karibuni pia tutatangaza kamati inayosimamia zile sherehe. Zitakuwa kuanzia tarehe 24 mwezi wa 12 kuanzia Mtwapa na zimalizikie Malindi tarehe 31. Ile inaitwa Kenya Goes to Kilifi. Hiyo pia mipango yake inaendelea, lakini tutawaambia hivi karibuni mipango yetu ni nini. Nataka kila Mkenya akifikiria mambo ya kuchukua familia ama yeye mwenyewe kupumzika mwaka huu Disemba au anafikiria Kilifi. Kwa hivyo hiyo ni mikakati mingine inaendelea. Tuko na mambo mingi tunafanya kuweza kuuza utalii katika kaunti yetu, na tunatumai tutaweza kuwajulisha kila tunavyoendelea. Investing in a concerted effort. We have between us an estimate of 40,000 acres, some of which we are doing agricultural activities, others are earmarked for city development. We particularly have an economic, what we call a special economic zone, where we're going to do factories, and we also have the residential and also the entertainment, institutional, and areas of learning. So in the institutional, we have universities, we have hospitals, we have schools, and etc.
Na kĩo kĩama gĩa gũteithĩrĩria megie ihoto bũrũri-inĩ nĩkĩo NLAC nĩgĩtabanĩtie mathomo mwena wa Garissa igĩrĩ-inĩ rĩa gũthomithia mũingĩ ihoto-inĩ cia o mũndũ iria ikinyagĩkana arĩa ahinyĩrĩrie rũrĩrĩ-inĩ. Mamwe ma motungata marĩa maheanĩtwo nĩ motaro megie ihoto, kũrũgamĩrĩrwo macira-inĩ na kuonio kũhũthĩra njĩra itiganĩte gwetha kĩhoto. If the land belongs to the community, we have law that regulate these lands. It must either be public land, private land, or community land, and the same should be registered so that you can claim a right over it. So most of these cases, and the way I have already informed them and addressed them, we have an issue of somebody who is selling a property that he or she doesn't have right. He doesn't have any right over the same, no title. It is a big issue, and it's just the other month that the Court of Appeal pronounced itself on the issues of land that irrespective of the fact that you have bought land and you are an innocent purchaser for value, if the person who sold you that land didn't have title, you also don't have that right over the title. Both of you don't have the right to title. The Muslim community, they use maslaha, but there is a need to sensitize them about the limits of maslaha because it should not be used to settle defilement cases. And in Garissa, the Garissa courts, they are launching the formal AJS, use of AJS in their system, and they have established a facility which will be used by the Wazes. It's set for launch by the Honorable Chief Justice Martha Koome, and we are also intending to conduct an AJS training in April and sensitize the community members on the limits. It's a matter that the public should be enlightened, and they have to do due diligence, and they also have to involve all the authorities, including the land officials, even do historical searches on the land, because if somebody has sold you something that doesn't have title, you cannot come and claim that you bought it because the person who sold you automatically didn't have the title. I received some complaints about some delay in prosecution of matters which are in court, but it's an issue which I've raised with the officers at Garissa Law Courts, and we are hoping to get a solution to that, because we often say that justice delayed is justice denied. Naruo rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ kuma ya Gusii nĩmeranĩire kũheana amemba ao kĩgĩna ya imwe cia mbeca iria maikoretwo makĩigithia. Mũikarĩri gĩtĩ Aisha Moranya akĩaria mũcemanio-inĩ kũu mwena wa Kisii nĩaugĩte atĩ bilioni 1.3 nĩcirutĩtwo nĩguo gũtwarithia na mbere biacara mwena ũcio wa Kisii. Augĩte atĩ kũgerera mathĩna marĩa maikoretwo kuo wonjoria-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ marabatara gũkorwo makĩhũrwo njeki nĩgetha mahoro kana makorwo makĩhota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao wa o mũthenya. When our dividends that we issued this time comes to around 1.3 million, and that is the surplus that we are going to share with our members. And I'll want to say that this is purely based on the actual financial performance, and I would say that this is not the entire amount that we are going to share with them. We plow back some of it because from the financial perspective, you cannot make the entire profit and then again share it or squander it. Let me use the word squander, and squander the entire amount. You have to save some for the rainy season, as we put it figuratively. We have challenges with loan repayment because of the harsh economic times. And squarely this first hits the staff members who are supposed to collect these loans from the ground. We have been supported by the management. We are conducting staff trainings on risk management so that to enable our team to best collect the loans from the ground. We have also been trying to improve our loan assessment so that when the loans are issued out, we ensure that the loans will not be difficult to be collected. We have partnered with Cusco as a SACCO. Cusco is the one that is that has insured our loans. Also, Cusco is our major trainer, the one training the staff, the board, and the members also. We have also partnered with Quara, a subsidiary of Cusco, which has given us a management system
which we use in our daily circle operations. Because you've been here for quite some time, and I'm Na rĩu na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩria ngoro gĩgũtwara nginya kũrĩa iharo-inĩ na kũmenyithia ciana cia atumia cirakĩgarĩka kũrĩa kĩrabu kĩhambataga mbĩtĩka cia ligi nene gũkũ bũrũri-inĩ arĩkĩo kĩrabu gĩa Shabana nĩmatanyĩtwo gũkorwo makĩng'ethanĩra na kĩrabu gĩa bengi ya KCB arĩ mbĩtĩka-inĩ cia FKFPL gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa magakorwo magĩthakĩra kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta gũkũ arĩ kaunti-inĩ ya Machakos. Shabana kwa ihinda rĩrĩ marũgamĩire namba 17 kũrĩa KCB nao makĩrũgamĩire namba 10. Wiki tumeprepare poa kwa hiyo game ya Shabana. Last game tulikuwa na mistake kidogo, ilikuwa tu about decision making yenye tukuweza kupata bao. Tulipata some chances but decision making ilituangusha. So going forward tukingoja game ya Friday tume come up na solution from last game. Najua this time round tutaweza kupata more goals na tutaweza ku bounce back to winning ways because imekuwa ni kitambo sana tushinde. So inaenda kwa pia si game rahisi, inaenda kwa game tough but tuna believe na pia morale ya wiki wetu tumekuwa nao, preparation imekuwa poa na tuna believe tunaenda kupata 3 points this time round. Haya, na riboti ĩyo ya timu ya Shabana na KCB nĩraikorwo gĩtũtirihĩra gĩkũnjũro kĩa mohoro. Atucemania haha wona cianda wega thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nĩgetha ngorwo gĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũgĩtinda ũkĩgariũrania ngĩtĩka wa Boy wa Njaũ. Athiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra cia Mũthingi TV nginya thaa 1. Ngai wa kwende akũige na akũrathime. Shalom.